Karibu Tabora, karibu Toronto. Leo mtumishi wa Mungu alikuwa anaongelea kuhusu mahusiano, uchumba na ndoa. Katika mada hii ya leo nimejifunza kwamba uchumba sio ndoa, bali ni maandalizi au agano la kuingia katika ndoa. Tumefundishwa vitu vya kufanya ukiwa kama kijana, au vitu gani uwe navyo ukiwa kama kijana. Tumeongelea kuwa na nidhamu, kuwa na heshima, kujituma, kuomba sana na kujitambua pia wewe kama kijana katika jamii inayokuzunguka. Napenda sana kuwakaribisha katika wiki hii ambayo ni wiki ya semina ya Tayo. Jana tumejifunza habari za afya ya akili, afya ya kiroho, afya ya kijamii, afya ya kimwili. Tunarudi kukaribisha, kuna siku ya kesho na kesho kutwa. Tutakuwa na mambo mengi katikati hapa. Tutakuwa tuna habari za mambo ya teknolojia, tutakuwa na wataalamu waliobobea kwenye sekta hiyo. Tunaomba msikose vijana. Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha mno. Kitu ambacho nimejifunza sasa kwenye somo la leo ni mchakato ambao alitumia Isaka kumpata mke wake. Kwanza, kwa maisha ya sasa hivi ya vijana tuna fail, hatufuati ile msingi ambayo inatakiwa kwenye mchakato wa mahusiano, uchumba mpaka ndoa. Kwa somo la leo watakaofuatilia vizuri na waliofuatilia vizuri kuna kitu amekipata. Kwanza, Mungu ni kila kitu kwenye hayo mahusiano, uchumba na ndoa. Ukimtanguliza Mungu kwenye mchakato wako mzima, kuna sehemu moja utafanikiwa. Wito wangu kwa vijana, na waomba tunapata hizi fursa wanapojitolea watumishi wa Mungu kwa ajili yetu, kutufundisha, kutuelekeza, basi na sisi tuonyeshe nia, tujitoe kwa ajili yao. Tenga muda, kwa sababu muda ni jioni jamani. Baada ya kazi, tenga muda, njoo kanisani, sikiliza neno la Mungu, utajifunza mambo mengi kuhusu vijana. Karibu Tabora, karibu Toronto.